Wizi wenyewe unaofanyika ni wa aina saba. Wa kwanza wizi wa vifaa vyenye asili ya shaba. Wa pili wizi wa vyuma vya nguzo kwenye nguzo ya kusafirisha umeme mkubwa. Wizi wa mafuta ya transformer. Wizi wa vifaa mbalimbali vya kujenga miradi. Ujenzi wa line haramu. Alafu na rushwa pamoja na vishoka. Tarehe 13 mwezi wa pili mwaka huu Bagamoyo. Alikamatwa mtu mmoja pale. Analita 80 za mafuta ya transformer. Kesi imefunguliwa. Manake ile transformer ilikufa, mafuta yakachukuliwa. Mwezi wa 3 tarehe 3 Ubungo Maziwa Dar es Salaam. Amekamatwa mtu jina ni naye hapa, lita 400 za mafuta ya transformer. Kesi inaendelea na upelelezi unaendelea. Mwezi wa 3 Keko, Dar es Salaam. Mwananchi mmoja amekamatwa na kilo 50 za nyaya ya shaba. 750,000. Kilo 361 za nyaya. Zenyewe zimekamatwa. Wapi? Keko, Dar es Salaam. Keko hiyo hiyo. Kilo nyingine 1,105 zimekamatwa. Zenye thamani ya shilingi milioni 16,575. Mwezi wa 3 Dar es Salaam Keko, kilo 57 za shaba. Bunju Dar es Salaam, na kwenyewe amekamatwa mtu mmoja, lakini ana matilio zenye thamani ya shilingi milioni 200, mali ya TANESCO. Kesi inaendelea na upelelezi unaendelea. Tarehe 17 mwezi wa 3 Kigamboni, kaiba kopa waya, rola nzima na transformer iliyokuwa kwenye matengenezo. Kesi iko mahakamani. Ubungo Maziwa tena, hao wameiba transformer 3. Kesi inaendelea. Tarehe 21 mwezi wa 3 Fukayosi kule Bagamoyo, wakazi hao wamekutwa na lita 75 za mafuta ya transformer. Kesi bado iko kwenye upelelezi. 17 mwezi wa 3 Mkuranga, huko na kwenyewe mtu mwingine ameenda transformer 4 na zenyewe wameenda kuzichukua. Kesi iko mahakamani. Ukienda Chalinze, wamekutwa na nyaya za aluminium ambayo ilikuwa ni mali ya Tidiko. Sasa juzi umeenda kumpekua mtuhumiwa mmoja, juzi tu hapa tarehe 25 wamemkuta na vitu vya TANESCO nyumbani kwake. Mita anazo nyumbani, ana lakil 4 na zina namba ya shirika. Huyo bwana maeneo ya Chanika kula akakutwa na lakil seals 221 zenye nembo ya shirika. Amekuta na remote units 37. Lakini kule Kigoma yuko nakuta mtu mpaka na mashine ya kutolea silinda za engine anayo nyumbani. Sasa katika mazingira kama haya, iko michongo mingine ambayo wafanyakazi wetu ndo wanashirikiana na waharifu. Maana sikushangaa hapa Mwanza ndio kamatu wale waliokuwa kwenye bohari ya Nyakato. Kwa TAKUKURU mmoja akajidhamini kwa cash milioni 200.